kami sendiri. Yes, you pray with us. Wow. He's not here, but you pray with us. Wow. Amen. Amen. Anibariki, I'm praying for a job, a permanent one. So may God grant the wishes of my heart. Amen. So it is between the year 2023. That was my wish. And I pray that God move with us. And may His grace be sufficient upon us. Amen. Amen. Ni asante Mungu wetu anaposherehekea siku yake kuzaliwa Mungu. Hakuna jambo la kusimama na kusema ni asante katika maisha yake. Maana Bwana amekuona uko mwaminifu hata katika janga yake Mungu wetu. Asante maana ameweza kunena katika nyumba hii ambayo imeinganishwa na jina lako Bwana. Na akaanza mbele yetu Bwana tukisikia kwamba Mungu wetu anataka ukamjalie mema. Asante maana ni ndani kwamba akitoka katika ujana huu pamoja naye. Asante maana Mungu wetu hata tunajua kwamba umempea Mungu wake. Kwa hivyo Bwana maana amenena na wazi kwamba sio mlango Mungu wetu. Hivyo ndio tunamuombea katika jina la Yesu Kristo. Na kwa bado tunaona Mungu wetu akifunga pingu za dawa Mungu wetu za maisha Mungu wetu. Atuone maisha yake yakiendelea vizuri na ana sababu ya kushukuru jina lako na kukuinua. Wengi wanalika Bwana wakimuona na anakuwa ushuhuda kwa wengine kwamba yote yanawezekana. Na sana kwa sababu ya maisha yake Bwana pia ameomba kwa sababu ya kazi. Kwa Bwana ukampe kazi ambayo atakuwa akifanya Mungu wetu. Unajua kwamba lakini Mungu ukampe kazi ambayo atakuwa akifanya kila wakati Bwana. Na sana maana natupia kwamba tukuambie hata matamaa za mioyo yetu Mungu wetu. Na sana kutoa kwamba kila ambacho anatamani katika moyo wake Bwana utamjalia katika jina la Yesu Kristo. Natuambia kila kitu chote ni chako Bwana. Na kwa hivyo ninaomba au niomba kwako Mungu wetu ukampe hiyo kazi ambayo anahitaji. Na hata katika maisha ambao Bwana anahitaji kutoka kwako mshindani maana wewe ni Mungu. Na asante maana Daudi alinena katika mlango anasema kutoka utoto wake. Na hata wakati alipokuwa nena akiwa mzee hajaona ukimwacha kamwe. Kama hajaona hakuweza kuona akiaibika ama akipata shida Mungu. Na hivyo ndivyo tunamwombea kwako Mungu wetu akawa na ushuhuda mkuu kwamba kuna Mungu anaweza. Na asante Mungu wetu maana umetenda maajabu na kwenda kumkuta katika maisha yake. Na kila wakati kinywa chake kitajaa sifa sababu wewe ni Mungu katika maisha yake. Mbariki na umwatakanie. Na katika yote Bwana tuone kwa baraka za kushindania. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na thank you for such a blessing in our life, Lord. How I pray that, Lord, in the past new year, may
May you grant her a wish of your father. She will be made that and other desires of her heart that we don't know but she does. May you fulfill your promises in her life to your father. May you satisfy her wants and may her wishes come to Jesus in her name. I thank you because you're faithful God. And whatever we ask from you, we thank you for all of us. May you grant her a wish. And I know, Father, you're there for her. How I pray that Lord is with you. Bring the future to everyone of us. Bless everyone in the family. Bless us as we meet. In the name of Jesus, we pray. Amen. And now may the grace of God, and the love of God, and the fellowship of the Holy Spirit, be with us now. I wanna know you. Oh, lo lo lo, swania kaya ra soto yo hifrania kapase ya. Elelelele swaya, kisuku yo swaya le sare masiku.